My man, Mkurugenzi Minisodes coming to you from Longonot Place. Na kama ilivyo desturi, ningependa tu kukukumbusha na kukuhimiza ya kwamba kuendelea kutizama vipindi vyangu kama haujabofia kile kidude cha subscription. Una risk kudampiwa siku ya birthday yako. Yeah. Tuendelee bila subscribe, tuone. Tuone kama utalia usiku kwa pilo, wache mascara yote hapo, kwa headrest. Kosa kusubscribe, guys. Hii mambo imenikumbusha rafiki yangu fulani tulisoma na yeye pale high school. Jamaa anaitwa Mackenzie. Fikiri jina ni kama iko na kashida fulani manake. Oh, my friend has been through a lot. Now, Mackenzie tulimaliza na yeye shule mnamo 2005 results zikitoka February. Mackenzie alikuwa ashaingia UK. Kijana ako Birmingham ashazoeana mpaka na watu. Like wamezoeana mpaka anaweza chukua kitu kwa duka ya mtu na deni. Ni mtu yani ashaingia UK na ametoshea proper. Mackenzie has been in the UK ever since. Ameishi UK longer than aliishi Kenya. So huo ni mtu wa huko kabisa. So of course kila kitu iko sawa, mambo yake iko fresh kule. A decade after Mackenzie goes to Birmingham, ako tu mahali yako kwenye Facebook. Hapa tunaongelea mnamo around 2014 there about. Anapiga shughuli zake pale Facebook, anakutana na jamaa tulisoma na yeye bado. Naona mjamaa sijamuona in a long time, ni mambo gani anaendeleza hapa? Anapata mjamaa amepiga picha na kikosi cha watoto. Ako wapi? Ako kwenye children's home. Wametoka, kuna machakula, food stuff ziko hapa mbele nini. Unajua ile mambo mnafanyaga, mnaenda kuvisit watoto, mnapiga picha nyingi, mnatusumbua nazo miaka mbili. Na umepeleka tu shopping ya 1800. Now, amepiga picha zao safi hapo, kila kitu iko sawa. Mtu wetu Mackenzie akiwa UK anaona hii mambo inamtouch. Jamaa anafanya mambo ya maana sana. Of course hawajakuwa in communication for over a decade, so anajaribu, anaingia pale direct messenger, anatuma maujumbe hapo, ni aje, ni Mackenzie, tulikuwa na wewe mwaka moja pale high school, nini, nimeona kile mnafanya pale, I love it, it's beautiful, I'd want to be a part of that, naweza fanya nini? So eventually huyu jamaa anakuja anaona hiyo DM. Ana respond, anambia, Mackenzie, I know you, I remember you from high school, iko sawa. In fact, my friend runs the organization. Nika home kwa watoto pale, huwa anawasaidia, anajaribu kuokota funding kutoka hapa na pale. Anapatia watoto maisha ambayo wana deserve, sababu ni watoto wadogo, awa need kukua ati ni watu wanakula Ngori Town. So yeye amejitwika jukumu ya kuhakikisha watoto wako sawa. Mackenzie anamwambia, I'd want to be part of it. Nini, juwe naona ulikuwa huko juzi. Nini hao watoto wana need? Mackenzie anamwambia, first of all, kumeanza kukua na issue ya space. Watoto wanakuja wengi pale, lakini ile expansion haifanyiki na ile rate inafaa. So unapata kuna watoto wengine wanashare kitanda. Unajua, so tuna need ku expand kidogo, ndio at least watu wakuwe na space fiti ya kutulia. Hiyo kukua congested sana haiwezi, haileti bidii. Luckily, hii home vile imetengenezwa, wameacha space for expansion. So tuko na tu ground floor na first floor, but zile pillars of steel ndio umejenga hapa. Inaitwaje? Zile za kupandisha juu, ni ma beacons ama ni pillars. Columns, bas. Tumezibakisha pale juu. In case maze tupate funding kidogo, tunaweza endelea na mjengo, tutengeneze floor ingine. Bas, watoto tuwa distribute vizuri, mambo ikuwe sawa. Mackenzie anajita meeting, anajiambia, walai maze, sina hiyo pesa ya kujenga mjengo mzima. Lakini since sifanyi peke yangu, nimesikia aso wana get do kutoka kwa kila kona, I think naweza jaribu ni come through for hawa watu. So anamwambia, ina mambo mtu wangu, nikikwambia sasa hivi niko na milioni 3 ndakupatia mjenge hiyo floor, ndakuwa nimekuenjoy. But what I can assure you ni ya kwamba naweza kuwa nikikudepositia 500 pounds
every month until ile siku mtaweza kukamilisha hiyo mradi. So nyie okoteni kwa wase wengine, but rest assured every month you will be getting £500 from me. Na juu na operate na bank ya UK nini nini, wacha nikuwe na kurushia, then wewe una convert into Kenya shillings, unaenda unapatia na huko. Of course the guy was like, "Hii iko sawa kabisa, mazee barikiwa sana, God akubless." Guys, for the next 15 months, Mackenzie alikuwa anatumia umse $500 every month without fail. Rate ya 2014 ilikuwa roughly 140 shillings per pound. So $500 hapo ni karibu 70,000 every month. Unajua mse kukomit kukupatia 70 G's every month. Oni mse nye amejitolea kwa udi na uvumba. So amekuwa kitoa, mwaka imeisha, tushaingia 2015. After 15 months mazee ika happen, Mackenzie, kitu ilikuwa inamleta Kenya. Aka, this is a perfect opportunity. In fact, wacha niingie Kenya, nifanyezo miradi zangu. Then pia niende nitembele ile home, nione vitu zimefika wapi mazee. Juu, by now lazima mambo iko sawa sawa. So ana come into the country, anaingia, anaenda, anacheki familia, poa, nini nini. Then ana call ule high school guy, anamwambia, "Ni aje mtu wangu, by the way, niko area. Si ukam hivi, tuende tutembe pale kwa ile home, tucheki mamambo vile zinaendelea, nini nini." Jamaa anamwambia hapo, sawa manze, in fact, nipatie siku mini come. Anamwambia, "Mi hata nishamaliza shughuli zangu, niko hapa for another like 6 days. So anytime hapo we niambie time unapatikana tuende." Jamaa akamwambia, "Ina mambo, niko na shughuli fulani county tofauti. So acha nizimalize alafu nikushow. In the next like 3-4 days max nafaa kuwa nisharudi city." Na jamaa anatulia, haina mambo, anangoja jamaa wake kama at least waende pamoja sababu ndio connect wake manze. 4 days zinaisha, nani anashanga, by now ule jamaa nafaa kuwa shaka kama acha nimvutie nisikie form ni gani. Ana call bana, hii simu i go through. Kidogo kidogo ana suspect, hapa ni kama nimeblokiwa. Anashindwa rada ni gani jo. So anakumbuka kidogo jina hii home, inajita flani flani, iko area flani flani. So anachukua na tu na marafiki hapo, wanaambia nani aje tufanyaje juu niko na rough idea hii place inaitwaje na niko na pia rough idea iko area gani. Si tu drive tu tuende huko, tuende tukiuliza uliza tuone kama tunaweza iwai. So mazee wanatoka, wanachukua na fiti, wanaingia, I think ni maeneo za Ruai. Wanafika huko Ruai shopping center, wanauliza uliza, "Niaje kuna home flani hapa inaitwa hivi na hivi nini nini." Wanaambiwa, ya kuna nini kama hiyo, wanapatiwa directions endeni tu mwingie mcheki. Wanaenda wanafika mazee wanapata, by the way, ni maskan safi deadly. In fact iko na mpaka I think shule hapo karibu. Mpaka anasema walai, pesa yangu imefanya kazi mtaa. Walai, kama hii kitu imegrow design. That's beautiful. So anaingia, anakutana na maofficials huko, anasalimiana nini. Anawaambia, "Joe, nilipata kujua juu hii home yenu sometime back through a friend of mine. Ni vile sahi amesafiri, tulikuwa hata tukamna yeye hapa. Na nimekuwa nikipiga donation yangu kila mwezi mazee. Na nafurahi sana kuona umeendelea hii design mazee. Ina feel fiti sana." So wanashanga, "Umekuwa ukipiga do?" Kabisa, nimekuwa nikituma do 70 G's kila mwezi for like the past 15 months. Jamaa wanashindwa, "Umekuwa ukidonate through the..." Sijui ilikuwa ni Germans ama ni nani. Hapana, si Germans. Ilikuwa ni mimi personal, nilikuwa natumia jamaa do, ana convert na letter. Wakamwambia, "Mtu yangu, yani hatutaki kukuvunja roho. Lakini mtu amedonate 70 G's for 15 months, huo ni mse tungejua. Huo ni mse mpaka hata tunge call personally kumuambia mazee shukran kwa kazi safi anafanya. Uwaga tunadu hivo every year, uwaga tuna appreciate wale wase uwaga wanatujenga on behalf of our toy." Na sidhani mazee kuna simu yote tumepiga Birmingham. Meaning hakuna. Na mwezi kwa mmepigia huo mse wetu wa Kenya. Mkenya ametoa 30. No, pesa yetu most waga inatoka area za Europe kweli, but nizo area za Germany, Finland, nini. Atujasikia mseo ote mazee wa hiyo. Jamaa kashindo wait. Rada. So mazee akajaribu kukolule mse tena, ule mse ni mteja, nini nini.
Ndiyo kakachini akajiambia mtu wangu, I suspect hapa naeza kuwa nimetandikwa. Ile pesa yangu haijawahi fika hapa walai hata kidogo. What a disappointment. Akajaribu maze kurichuo mse one more time ikakataa. Akaenda akareport kwa cops akasema ni aje kuna mse nimekuwa nikitumia do hapa maze for 15 months. Akwe support wase fulani kwa home. Iyo do haijawahi fika huku hata once. Na mimi nilikuwa namjua hivi ndio jina yake ya Facebook nini nini, tafadhali traini kunitresi ya umse John, nimepoteza do mob sana kwa mikono zake. So of course, wale makopsa liongea nao walikuwa wase wafiti, wakajaribu kumtriku mjamaa, kureach out kwa Facebook kidesign, wakajaribu ma ideas hapo, but ule boy I think alikuwa mjanja. Aka kama kadiscover, hey, all of a sudden kuna watu fulani, ma strangers wananitafuta tafuta hapa Facebook nini nini, na suspect ule boy amegundua nimemfanya mbaya. Na ameamua kunitrace. So waka deactivate kila kitu mpaka hiyo account ya Facebook, everything. Ile phone number alikuwa natumia akaachana nayo, imekuwa mteja ever since. And that is how my friend Mackenzie lost 70,000 times 15. Yani matapeli ya muna uruma, mpaka mtu roho safi hii design anatoa hii pesa kusaidia watoto, mtu kama huyo bado mnagonga. Number 2, wewe ni mtu nilisema na wewe bana. Like wewe kumbe ni mtu ulikuwa unatoka hiyo shule uende usumbue watu huku nje. Like, why are you like that? Mbona uko hivyo? Unajua naweza rudi sahihi kwa Kenya hata deputy principal nimwambie hiyo barua yako ya leave utaiandike kitu kingine, leaving certificate. You can't do that to us, man. No. Na alikuwa kijana mfiti bana. Hii club ya Katho inaitwa nini? YCS. Alikuwa YCS. Wee. Change. Bro, change. Usikuwe hivyo. Na kama unaochi kipindi maze, tafuta tu Mackenzie sahi, mwambia ni aje pole, maisha ilinifikisha kwa kona, nikakufanya mbaya, lakini nitajitolea kwa udi na uvumba, nikurudishie pesa yako. Hata kama ndakuwa natumanga 15,000 kila mwezi, nirudishe tu hiyo pesa sababu nilikufanya mbaya. Man up, see good, it's not right. Anyway, hapo ndiyo tunafungia kipindi ya leo. Mackenzie alilearn lesson yake the hard way. Yeah, sahi watu wakue wajanja vile wana transact. Na juzi tu nimesikia tena mambo ya demu alikuwaga ni demu wa Dubai. Mumesikia hiyo story? Alikuwa nataka kutransact. Then mama yake alikuwa nafaa tumedo somewhere. Kulikuwa na kastori flani hivi ya, sina hizo details vizuri. But long story short, mama yake alienda akachukua like 2.5 million shillings, akatumia so katikati hapo ki middleman, u middleman aende transact on her behalf, atumie uo dema kumaju. Then all of a sudden, sikumbuki yo story poa, but wejua tu 2.5 ilikunywa maji hivo, ikaenda. Then nikasikia ni kama mjamaa after hepe alipatikana, mara ayuko hai. There's a lot of controversy around your story. It's dangerous. Duini hivi, acheni kutransact through watu. Please, tafuta design utatransact vizuri. Wewe kivyako, kama una need kufanya A, B, C and D, there is a way you can be able to do it yourself, regardless of where you are. Whether uko hapa, whether uko majuu, unaweza fanya bila kutumia watu. Your story, get yourself an ABSA account. Hizo ngori zinawakumba zitaacha kuwakumba. Hapo sawa guys. Nimewachanua. Imekuwa true sana wadau. Nyinyi ni wa nguvu. God awabless sana maze. Adios muchachos. Peace.